Hali ya huzuni ilitawala nje ya chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali kuu ya Pwani wakati wa kutoa mili ya watu sita waliouawa katika shambulizi la kigaidi katika kanisa la Joy of Jesus mtaani Likoni. Kilio kilisheheni ukumbi mzima wa hospitali hiyo pale jamaa na marafiki walipoyaona majeneza yaliyowabeba wapendwa wao. Miongoni mwao akiwa ni Veronica Atieno ambaye ni mama yake mtoto Satrin Osinya aliyefanyiwa upasuaji wa kutoa risasi iliyokwama kwenye kichwa chake baada ya risasi hiyo kumuua mamake katika shambulizi hilo. Mwili wa Veronica unasafirishwa hadi Busia kwa mazishi. Josephat Nandala wa umri wa miaka 74 pia anasafirishwa nchini Uganda kwa mazishi. Serikali imegharimia mazishi ya waathiriwa na kutoa usafiri wa mabasi sita kwa familia za marehemu.